Wapenzi watazamaji, bila shaka leo tuko katika uwanja wa Ingwe Ground. Alafu usisahau kwenye matangazo anayekupeperushia moja kwa moja ni MC Chefa. Ninakwambia mpenzi mtazamaji, asemaye kesho basi ni muongo. Na kama si muongo, basi ni mkweli. Alafu usisahau radio ni radio unaipenda, radio peke yake inayojulikana ambayo inaitwa Mwenye FM. Mita bendi ni 00040. Nakwambia uwanja wa Ingwe Ground umefurika furifuri. Vijana na afisi ni vijana hatari sana. Alafu ukiangalia pia vijana wana hudu, ni vijana ambao wamejipanga kweli kweli. Alafu tunapata mchezaji kama Dante. Dante anapatiwa mpira na Fulinya. Fulinya anachanga moja mbili tatu. Moja tatu. Fulinya mapimba. Mapimba Alunya. Alunya na mpira. Alunya, Alunya. Ninakwambia katika hizi timu zote ni kama zinatoshana nguvu kweli. Dakika ni 30. Timu ya nafisi timu ya Nahudu bado pia vile vile ni kubuyu. Kwa kweli huyu goalkeeper anayejulikana kama Kanyalube ni goalkeeper mwenye shupavu sana, jamaa ambaye ameshika mpira kweli kweli. Na bila shaka kenye mimi najua huyu goalkeeper huenda atapata kusainiwa kwenye timu za Uingereza. Okanyalume ni goalkeeper hodari sana, anapiga mpira juu basi kweli pale, anapata kwenye Alunya. Alunya ananyanganywa na Otimbo. Otimbo Okunya. Okunya na mpira. Okunya anachanga moja mbili tatu, ananyanganywa na Vikinya. Vikinya na mpira. Vikinya anachanga moja mbili tatu, Vikinya. Vikinya anakwenda. Vikinya anapatia Hukuma. Hukuma Onzweno. Onzweno Otondolo. Otondolo na mpira. Otondolo moja mbili tatu. Moja mbili tatu ni Otondolo. Otondolo bahati mbaya anapiga mpira unatoka nje. Ninaona wachezaji wengine wa timu ya NFC wameanza kupasha misuli, huenda wataingia angalau waone kama wataweza kupata goli. Jamani, dakika ni dakika 45. Huenda rifari ameweza kuongeza dakika mbili. Dakika mbili zimeweza kuongezeka. Alafu ninaona Uchimbo amechukua mpira. Uchimbo anachanga moja mbili tatu, anapatia Alunya. Alunya mapimba. Mapimba Vikinya. Vikinya anachanga moja. Vikinya, Vikinya. Vikinya anakuna na mpira. Vikinya anapatia Injava. Injava anachanga moja mbili tatu, Injava. Injava na mpira. Injava na mpira. Injava anachanga, ananyang'anywa. Sema kweli, rifari amepuliza kipenga cha mwisho.